Yes, sir. Jabunda. I'm alive, my gun and in jala. Many new mama Jabunda. At a shava, my bag. What you wear, Jabunda? Umakanisa panty. Malawi, umafutiga. Mofesi mwako. Mofesi kandalama sambili. Umasishafa po utani fayaponi. Tazo. Chapunda. Ahuti wafungtili zamezi. Malawi ya danda. Planta ya. Ya danda. Nzuzo chitipa. Ndata peli kuma. Ndata ulasini. Yuma pulisa Japunda. Kote ndiye kuimba panu lila makalo wa koti tiyangane wino kwino kuti mesi waisha papanji faya poni sawo ni mlawi Japunda wapondeleza mezi Japunda wapondeleza mezi taba Malawi iya matifira baka na kuba mezi kwenika mungolo hata bawola ndolo kwa mekati dolo hata samira polo hakujana Japunda wabajima anga iwe musagani kuchakulamba mpaka sima inadura posa uzana posa ziwa mezi washava ndikinyimani Japunda.